Shaidani. Hello sister Samani, nimekuita kaja kwa umbole ukwa na sita. Mkono ni ana macho, muna bali sita kwa file. Nito yule niloko na TikTok, nito yule niloko mana WhatsApp, nito yule niloko na Facebook, nito yule niloko mana WhatsApp. Wena na nito yule kiposti picha niloko na kiboko na zonie. Ulo niomba moja nitafosi kutumie, nilo kutumie mese yuna sema. Wena na nito yule kiposti picha na komenti mapo. Wanangu wa Kigamboni, wanangu wa Kigamboni, kifo cha njaa na tesa na kufya giza, mina jitafuti kwa Midundo, nalia na sina uwezo, we labda yeah, hafanye, umenipa ndege mi dereva, sina la kufanya mi kwa watu. Wote labla kwa Mola ukuwala kudo wa mana lipo sema Ola Antoni kampata Neta dada Matisi mati Bado sijaona masela
sikia, sikia tena. Oja mani mwanamke akijisha uwa safi tu. Ila mwanaume ukijisha uwa. Bado sikia sikia. Oja mwanamke akijisha uwa safi tu. Ila mwanaume ukijisha uwa. Mwaseka kipika kusipika. Mwaseka kipika. Pika kusipika. Pika wasika sikia. Pika kusipika. Well, I follow that it. She can't quit. She can't quit.